Tulia. Una hata akili. Mimi ni mjinga. Mjinga. Ah, bro. Eh? Mimi ni mjinga. Wewe. Check. Unataka kupigana. Ona. Hey guys, we are back. Manze kuna vurugu imetokea hapa. Karibu tumalize na mawe, bro. Uko sawa? I mean, ko fit. Ko fit eh? Injury kidogo. Hey bro, una survive aje kwa nyumba? Sasa unajua uwezi piga msichana lakini sasa pengine sasa inabidi kama mizidi. Na muonesha tu yeye pia ni mwanaume. Sasa vile amesema kuna mtu mwingine ni kama ama amesema tu juu ya hasira tu. Amesema hapa hivi wewe ni kama ule manzi ako na wewe juu ya pesa. Ambapo unajua yeye sasa anapenda ngazile vitu tamtamu. Sasa maybe anaona eh. Sasa oh, wewe ulimspoil vile uko na pesa ulimspoil eh? Kitu kaa hiyo sasa. Unajua kizoisha demo hivyo ni mbaya manzi. So guys, tumesha call Steph. Akuje. Najua kwa njiani ya karibu kufika. So, wacha tuendelea tu kumgoja. Kama atakam, anasikia toki mbali, anatoka tu hapa around. Tunduwea anafika. Shizia. Aha, tunataka kuongea naye bro. Buni kari na inside lingine. Utaki kukaro, mbuno natoroka bro. Kwanu, shio? Sinajua pia likuwa na mambo zake. Oh, wewe unaonea. Karibu. Nimekaribu. Karibu kaa chini tu. Za masiku. Mimi niko poa. Nasikia uliamia hii area. Hii area. Yeah. So unaendelea aje? Niko poa na wewe? Mimi pia niko fresh. So mimi nimekuita hapa hivi. Yeah, hiyo maneno ziko poa. Kuja mkuja kama ufurahi nadhani. Yeah, nimekuja. Maybe umenitia do. Unaniaje? Labda. Wewe uweze msalimia kwani? Sasa, msalimia hapa. Shit. Sasa unafanyia nani hata? Unafanyia nani? Nakufinyia jicho. Si labda alikumiss. Kunimiss? Hey, rafu sinichekeshe. Siko kwa hizo idhabu. Ni pesa nimeitiwa mani nini? Hebu niambie. Tuna discussion fulani hapa tunataka tufanye. Discussion? About what? About us. Sisi vile tuko hivyo watatu. Unajua last time tulitoka hapa hivi tukakuwa na mashida, sijui mambo na vita hivi pesa. Huyu akakwambia oh pesa amekula na manzi yake, unaona? So leo hii tuko hapa hivi amekuita. Manzi ule demo wake sijui nini imefanyika. So sijui form ni gani but kuna vile ameniambia still bado anakupenda. Sila nakupenda. So mimi sitaki kuingilia sana unless senda malizie kwambie. Malizia nini? Mimi sipendeki na sibabaiki. Nisha move on. Hala. Bro, leo ni bamba. Cheki. Sasa last time ulikuwa nalia oh at sije nimekuacha nimefuata sweet moyo. Yeah, nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia na sai. Are you seeing any change here? Can't you see? I'm okay, I'm alright. Nothing wrong here. I only want money. Mimi kwanza nafa mimi nitati dozi zishakuwa karibu. Kwa nini nini tena? Si mambo na do. Ni mambo na kunipenda tena. Mapenzi hapa ni moto. Mapenzi tight hey. Kama kifuniko cha gasi ama? What about the sweet moyo? Sweet moyo kwani aliendaje? Mbona sweet moyo ndiachana naye jilio yenyewe ni kana nipima una cheki. Unachana na sweet moyo. Unidhani uko pale unaenda ndo kunikuzuri. Anafurahia labda mapenzi unajua mwenyewe mliko napendana. Unidhani anacheka. Somehow unabamba pia kuna venye it makes sense vile unasema it makes sense at all. Lakini unajua unafaa upendeke, ukipenda unapendeka tu. Unajua sisi unajua bado uko single. Raf mimi si mtoto na mimi si mjinga kiasi hicho. Mimi si mtoto na mimi si mjinga kiasi hicho. Siwezi rudi. Siwezi toa kinyesi na nikuje nikule.
But sasa huyu si kinyesi. Sasa mimi ni kinyesi nini? Acha mba hizo. I don't know. Na sitaki kujua. Sasa ni manza kuitwa kinyesi tena. Sitaki kujua. Eh bro, ulijaribia. Last time nimekuwa in that time najaribu ku recover, Hadi naenda up nimekonda. Nikishaanza ku regain alafu tena narudi kwa maisha yangu. Si ana bado bado nakupenda. Ana. Siwezi sasa kuniambia ananipenda. Siwezi. Nimereform. Just reform. Me, I don't have any business with you. If you reform, if you don't reform, I don't have problem. Kesi kazi yangu kujua. Mimi kwanza hadi nilishakusahau. Sijui hadi sijui ulienda wapi. Ndio maana hadi niliama. Niliama nikaenda ni. Sasa uliama na mami hapa juu sasa wewe. Kumaanisha uliamia hapa juu. Anakupenda, si anakupenda ndio akiwa kiangalia. Wewe kubali tu, ushapendwa. Sasa kama anakutana na wewe. Mara ngapi nimekutana na wewe kweli? Sawa. Ni sawa, lakini mimi ndio mimi niko hapa kuunganisha. Nikumbusha yaliyopita naona tena narudi tu pale pale na sitaki, nilishaanza kuendelea. Nilishaanza. Tuseme sasa tuseme kweli. Ulikuwa unampenda lakini. Ulikuwa unampenda huyo kabla yako. Kweli nilikuwa nampenda. Hiyo ni ukweli ilikuwa inajulikana nilikuwa nampenda. Yeah. So saizi. But after everything I can't. Nadi nilishamwachianga hizo do. Sasa vile mmenila mimi ndio na amesema acha tu nimrudishie nimemfanyia vibaya, acha tu nimrudishie. Kumbe ni mambo na kunipenda tena. I don't have any problem with Sitmoyo, nilimwachia nafasi. Cheki, story la Sitmoyo niliachana naye. Sasa ni nini tunaanza kutaja Sitmoyo na ni alifanya tuachane. Si ni wewe alifanya tuachane, mbona niachane ni story yake? Sasa nimeachana naye basi. Umeachana naye ni ukiongea hapa ile ukiongea back there ukiongea vibaya about mimi unapenda Sitmoyo. Okay, niliongea vibaya nikisema. Mimi nikurudilia. Kwani niko na time yako? Raf, discussion haraka haraka niende. I have many many business to do. Mai ya takusikia kutoka kwenu. So mimi niko hapa tu bro alikuwa amenilia hapa hivi mzee nakupenda. Kwamba amekosana na Sitmoyo, oh Sitmoyo ni kama alikuwa anataka kula pesa peke yake, pesa zake. Sitmoyo ni kama amemaliza pesa zake ndo. Na nikwambie Raf. Ukisha nikwambie tu ukisha kuwa na lover. Hiyo mwenye ulikuwa unamwona ati ni mbaya. Mwenye anakupenda, alafu unacheza na wewe unasema sasa wewe ananipenda nini? Unaweza kumcheza nje. Huwezi succeed, I swear huwezi succeed. Na hata hiyo machozi yangu yenye ilitoka, Mungu alijua, wange succeed. Wange succeed. Sasa ameona uzuri wa gani hapo kuniacha akienda, akienda na dozo zangu mimi nikimsaidia. Imagine unapenda mtu hadi unajitolea anze biashara ndo at least muwe mahali. Muwe mahali. Alafu anakudanganya anda kutafuta dem. Wange succeed. Hiyo ni Kenya iko wange succeed. Manze cheki. Hapa tujakuja kuongelea story na do. Nimekuja kukuambia yenyewe. Mimi nakudai bado na cheki. Eh? Sijakuwa nikala amani tangu tuache naye. Please nipatie chance. Last chance. Wanasemanga Samia mtu amekukosea mara saba. Unacheki. Wewe umenisamehe mara ngapi? Hakuna. Nothing. Hiyo time ndo sina baba. Cheki. Fanya hivi Raf. Chana huyu jamaa. Cheki toka hapa. Enda tu. Hauna usaidizi kwangu saa. Toka hapa. Sasa bro, nime change my mind. Bro, cheki, nime change. Sasa juu umekataliwa sio hebu ingeingia. Ona Raf. Achana na boy child. Kwani alikuwa mikuita huyu nikuja nini? Kwani sijaona discussion ya muhimu uko na nita? Cheki. Si ndio tumekwambia na wewe unakataa. Cheki, fanya hivi. Ona. Cheki, mimi hadi ndio yako nilikuwa nataka sana. Ha? Nilikuwa nataka tu nipate pesa yako sana. Pesa yangu. Tena niingie kwa nini? Cheki. Tena niingie kwa account yangu nitoe pesa. Mwenye chura. Niingie kwa account yangu nitoe pesa. Wewe mwenye chura. Sina business na wewe. Cheki wewe mwenye chura ya mtaa. Stories zako. Eh? Chura ya mtaa. Stories zako. Wewe sio umekataliwa sana ngapi? Wewe ni chura, achana wewe unaona. Stories zako. Cheki toka hapo kabla nikupige mazuipu. Ndakupiga mazuipu bana. Ndakupiga mazuipu. Cheki burudi hapo nikuambie. Kile nikuambie. Naweza mpiga kofi akarudi nyuma huyu. Nampiga kofi akarudi. Achana naye bro. Sasa bro. Ah, tutakusaidia aje sasa bro.
Mimi ningekusaidia lakini sasa mzee saizi niko down. Unajua mimi nikakuwa na ndoo naweza rudia na mtu wangu lakini sasa nacheki niko nadhani hata. Lakini mtu wako si ati nini machungu nako nayo. Mtu wako machungu nako nayo. Wewe fanya hivi. Sijaenda, siamingia kwa nyumba. Ama ameenda aje? Sijui kama ameenda kuchukua vitu zake ama. So wewe nenda, nenda tu uangalie kama in case anachukua vitu zake. But you will call me uniambie unipe update kwa nitakuwa. Kama in case anataka kwenda mimi nitakuja nimeongelesha. Sawa. Kusota ni mbaya rafu. Rafu ni mbaya. Unajua ukiona dem la. Imagine cheki eh. Tunakaa kwa nyumba ya one bedroom na cheki nalipwa 7k la cheki. Na sasa hii hata sina anything na mimi mwenyewe na kam yangu na cheki. Niko tu na only 22 years. Na cheki. Sasa nile job ya online mwanzo ulikuwa unasema. Job online ilikuwa kwa uongo na cheki. Job online ilikuwa uongo. Cheka, acha kucheka. Ilikuwa uongo mwanzo. Ilikuwa tu. Sasa tangu hiyo siku hata hiyo pesa ulikuwa nayo hujatafuta hata kawera nyingine ulikuwa unakula tu hiyo pesa. Unakula tu stop. Nimetafuta wapi kazi? Pengine unitafutia. Mimi niko na job ningekupea lakini sasa hivi mimi sina job. Unless tukisikia mahali nikuita. Naweza kuwa tu mtu wako mkono jenye hadi kanipiganga tu kama 500 hivi kwa siku au madhao. Eh bro, hiyo pesa ni mingi. Ati mingi. Hiyo pesa ni mingi kwangu bwana. Lakini wewe usijalimila kutafutia job. Nikisikia job na kushtua. Na nimesikia kilio yako. But wewe kwanza unja umesema lakini mbona sitimoyo wanze. Na najua mimi jamia hadi sijui nitaingiaje kwa nyumba bwana. Ah wewe nenda tu kwa nyumba, wewe ni mwanaume. Unaona vile amenitambia? Eh mimi nimeona bwana. Eh mimi hali nimeshtuka. Mimi niko namuona ni mpole bwana. Eh unaona watu wa pole ni. Tata tafadhali sasa huyo nani huyo kuzo sasa tafadhali. Kuzo. Tafadhali kuzo. Eh kuzo leo mimi nilijua leo atavuruga lakini leo ni kama mkuja na amani. Leo amani gani? Wewe unaona vile nakaa. Lakini ni sawa wewe. Wewe na kabla vitu ziende. Chai niangalie kwa keja ama vile mambo inaendelea. Sawa. Sawa utaniambia. Kani kubaya mimi nakupigia simu. Kama nikubaya. Sawa, mimi kama nikubaya nipigie mimi nitakuja. Nikuchukua na twende na yeye. Okay guys, thank you so much. Boy child ni kama leo talala nje. Amekaliwa na mabibi wote. So if you have not subscribed to this channel, tafadhali subscribe, like, share. And pia ambia marafiki pia wa subscribe na comment. Hii area tuko area yenyewe, wacha sisi turudi mtaa. Asanteni sana. To meet kwa the next video.